بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Tupo katika kijiji cha Mbwe Mkuru, kata ya Kilanjeranje, alafu tarafa ya Pande, kawilaya ya Kilwa, lakini Kilwa hii ni kusini. Ile tuliokuwa kule ilikuwa Kilwa ya kaskazini. Hii Kilwa ya kusini ambayo imekaribiana na wilaya Lindi, lakini mkoa wa Lindi. Alhamdulillah, tarehe 10 leo mwezi wa kwanza Januari 2024 saa 10 sasa hivi tumetoka kule katika eneo la Kilwa kaskazini, na sasa hivi tumepita hapa Mbwe Mkuru. Nyuma yetu kama mnavyoona, huu ni msikiti wenu wa Khidmatul Umma. Alhamdulillah, umeshamalizika nje na ndani, na sasa hivi tuko katika final ya kutandika carpet pamoja na kuweka microphone na kuanza kufanya ibada. Alhamdulillah, swala kama kawaida sasa hivi zimeshaanza, lakini rasmi tutakuja kufungua kabla ya Ramadhani, na Ramadhani tarawe hapa itaswaliwa inshallah. Kulia kwangu hapa ndo imamu wa msikiti, na kushoto kwangu ni mjumbe wa nyumba kumi, lakini wengine wote hawa ni wageni waalikwa, mashallah, wana kijiji hiki ambao watakuja kuswali hapa. Msikiti huu historia yake, tulikuwa tunapita sisi hapa, lakini kama unavyojua, alhamdulillah, tunajitahidi tusikose jamaa, basi tukasimama hapa magharibi kwa ajili ya kupata jamaa. Basi Allah kajalia tukakuta kuna kuta nne, lakini kuna makuti juu, basi tukasema sisi tutaujenga msikiti. Hii ndio siri ya kuupata msikiti huu. Tulikuwa napita nje hapa tukasema tuswali, Allah kajalia tumeswali hapa. Ndugu zangu, nawashukuru wale wote ambao tumesaidiana katika kukamilisha msikiti huu, lakini vile vile naomba tujitokeze tusaidiane katika kheri kama hizi. Nchi yetu hii ni kubwa, mahitaji mengi, tukisaidiana tutaweza kuwasaidia wengi, lakini tukiwa kila mmoja na taasisi yake au na mambo yake, utafanya kidogo kidogo tu, hutofanya kubwa. Tushirikiane, tufanye kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala tukubali na atuwezeshe. Jazakumullahu khair wa asan jazaa fi darain. Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi imamu wa msikiti huu nashukuru taasisi ya Khidmatul Umma kutujengea msikiti huu. Kwa hiyo tunawashukuru, Mwenyezi Mungu awalipe mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nasema nawashukuru walioanza kuweza kutengeneza msikiti huu baada ya kuona kwamba hapa msikiti unafanya matatizo. Tunashukuru Khidmatul Umma. Kwa hiyo tunawashukuru, wametujengea msikiti huu, na msikiti ubora mzuri unapendeza, isipokuwa watu tu wafanye juhudi ya kufanya ibada katika msikiti huu tukiwa pamoja. Nawashukuru, tumeshirikiana kwa pamoja mpaka tumefikia hatua hii tuliyokuwa nayo kwa hivi sasa. Tunashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Tukishirikiana kwa pamoja tutakuwa na nguvu moja, tutafanya mambo yetu ya pamoja. Tukio wote tunafuatana kwa utaratibu unayekubalika. Kwa hiyo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.